Marafiki, leo ningependa tuzungumze kuhusu Kimberly McCarthy kwa sababu kesi hii ni nzito sana, inasikitisha na ni moja ya hadithi ambazo hazitoki kirahisi akilini. Kimberly McCarthy alizaliwa mwaka wa 1961 huko Greenville, Texas nchini Marekani. Ukiangalia maisha yake ya awali, usingedhani angeishia kunyongwa. Alifanya kazi kama mtaalamu wa kuwasaidia wazee kwenye nyumba ya wazee. Aliwahi kuolewa kwa muda mfupi na alikuwa na mtoto wa kiume. Alionekana kama mtu wa kawaida tu anayejitahidi kuishi maisha yake. Lakini nyuma ya pazia, uraibu wa dawa za kulevya ulikuwa unaanza kumwangamiza. Taratibu maisha yake yalibadilika. Akaanza kukamatwa kwa makosa kama ya wizi, kugushi nyaraka na ukahaba. Mporomoko huo wa maisha ni muhimu kuuelewa kwa sababu ndio uliopelekea kilichofuatia. Tarehe ya 21 Julai mwaka 1997, Kimberly alikuwa anaishi Lancaster, Texas. Jirani yake alikuwa Dorothy Booth, mwanamke wa miaka 71, profesa mstaafu wa saikolojia chuoni. Kwa mujibu wa waendesha mashtaka, Kimberly alipiga simu kwa Dorothy na kumwambia anakuja kuomba sukari kidogo, ombi la kawaida kabisa la kijirani, au sio? Lakini wachunguzi walisema simu ile ilikuwa mpango wa kumvamia. Alipoingia nyumbani kwa Dorothy, waendesha mashtaka walisema Kimberly alimshambulia kikatili sana. Dorothy alichomwa kisu mara 5, lakini pia alipigwa kwa kinara kizito cha kuwekea mshumaa na kidole chake kilikatwa ili aibiwe pete ya almasi ya ndoa. Baada ya hapo, Kimberly alichukua mkoba wa Dorothy, akaiba gari lake la Mercedes Benz na baadaye akaenda kuuza pete ili apate pesa za kununua dawa za kulevya. Ama hakika hili ni tukio la kigaidi lisilo na huruma. Ushahidi ulikuwa mwingi. Kadi za benki za Dorothy zilitumika dukani. Kimberly alikamatwa akiwa na leseni ya udereva ya Dorothy. Kisu cha mauaji kilipatikana nyumbani kwa Kimberly na DNA ya Dorothy ilipatikana kwenye kisu hicho. Mwaka wa 1998 mahakama ilithibitisha na kumkuta ni mwenye hatia, hivyo alihukumiwa hukumu ya kifo. Hapa ndipo mambo yanakuwa mazito zaidi. Wakati wa kutoa adhabu, waendesha mashtaka walileta ushahidi wa DNA unaodai kumuhusisha Kimberly na mauaji ya wanawake wawili wazee wengine tofauti na Dorothy. Maggie Halding, Jetty Lucas, wote waliuawa miaka ya nyuma Dallas Country. Hakuwahi kushtakiwa rasmi kwa mauaji hayo mawili, lakini DNA ilitumika kumwonyesha kama muuaji wa mfululizo aliyekuwa akiwalenga wanawake wazee ili kupata pesa za dawa za kulevya. Kimberly alikata rufaa na mwaka 2001 alishinda, hukumu ikabatilishwa, lakini baada ya kesi kurudiwa mwaka wa 2002 alihukumiwa tena kunyongwa. Alikaa zaidi ya miaka 10 kwenye death row, akisisitiza kuwa hana hatia na kwamba alipangiwa kesi tu. Tarehe za kunyongwa ziliwekwa, zikacheleweshwa, kisha zikawekwa tena. Hatimaye tarehe 26 Juni mwaka 2013, jimbo la Texas lilitekeleza hukumu hiyo. Kimberly alinyongwa kwa sindano ya sumu, yaani lethal injection, katika gereza la Huntsville. Kifo chake kilikuwa cha 500 kufanyika kwa sindano ya sumu huko Texas, namba ambayo inatisha ukifikiria kweli. Alitangazwa kufariki saa 12:30 jioni. Maneno yake ya mwisho yalikuwa ya kidini na ya kujitetea, akisema anaenda kwa Yesu na kwamba hili ni ushindi kwake. Tukirudi kwa mwathirika Dorothy Booth, huyu alikuwa profesa mstaafu wa chuo kikuu, jirani mwema na mwanamke aliyemwamini mtu aliyekuwa akiishi karibu naye. Aliuawa ndani ya nyumba yake mwenyewe, mahali palipostahili kuwa salama. Maisha yake yalikatishwa kikatili na bila sababu ya maana, kwa ajili ya wizi uliosababishwa na uraibu wa dawa za kulevya. Dorothy anahukumiwa si kwa jinsi alivyokufa, bali kwa maisha aliyoyaishi, wanafunzi aliowafundisha na ule uaminifu wa kawaida wa kijirani ambao haukupaswa kugharimu maisha yake. Kesi hii inatulazimisha kufikiria mambo magumu: uraibu, vurugu, adhabu ya kifo na maisha ya watu wasio na hatia yanayoharibika katikati ya yote hayo. Asante kwa kutazama video yetu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hii ni Simulizi Library na mimi naitwa Nyoni MC. Usisahau kusubscribe,
kulike pamoja na kucomment ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tu zinapowekwa hewani. Subscribe ili uweze kujiunga na kuwa mwanafamilia mpya wa Simulizi Library, uwe wa kwanza kupata video zetu nyingi na nzuri tunazoziweka hewani kila siku. Asante na bye bye mpaka wakati mwingine.